Kidogo tu, kidogo tu hapa. Tajiri. Mambo vipi bwana? Nakuja mzee. Uko salama? Hello. Mambo iko that as mambo iko pesa dawani. Kidogo wengine anataka. Yes, yes. Baada nakuja ndio. Salama kwanza kidogo. I'm going to go to the house. Ile ni mambo yenyewe. Sasa songa nyuma kidogo, alafu tuingie sasa. Tupa ingia hapa. I'm going to go to the house.